Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kwenye video hii sina mengi ila tu ni kuwashukuru kwa kusubscribe kwenye channel yangu na kuniwezesha kufika subscribers 100,000, yani 100k subscribers. Hakika ni furaha kubwa kwangu na shukrani zangu za dhati ziwafikie nyinyi subscribers wangu na pia watazamaji wangu. Hakika tumeweza kufikisha 100k subscribers na pia tumeweza kufikisha views 5,000,000 na 300,000, yani 5.3 million views ndani ya miaka 4. Nakumbuka nilianza channel yangu April 2018, kwa hiyo mpaka sasa ni miaka 4. Nawashukuru sana kwa kuniwezesha kufikisha subscribers hao kwa kiasi cha muda huo. Asanteni sana na ningependa kuwaomba tu muendelee kusubscribe na pia muendelee kutazama video zangu za mbeleni zitakazokuja ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Asanteni sana.